The opposition and the ruling class are naturally inclined to battle for supremacy. Tyranny of numbers versus mass action. Which one takes the crown? XYZ takes a look in depth. Habari Kenya. Leo tutatumia hii kiraka inaitwa Kenya kuona ni gani kati ya sabuni ya tyranny of numbers na ile ya mass action ina uwezo wa kuondoa uchafusugu wa nchi yetu ya Kenya kwa muosho mmoja tu. Mko tayari? Sasa nitaweka hiki kitambaa kwenye utafu tofauti kabla tuweke kwenye jaribio. Kabisa, kabisa. Haya, kwanza matenda za serikali. Kazi za serikali. Na mwishowe story za referendum na ma MCA. Sasa, wacha tuone ni nani kati ya hawa jamaa wawili atakaye ibuka na ushindi. Bwana Tinga anatumia sabuni ya mass action. Na bwana Uhunye hapa anayetumia sabuni ya kidijitali na ya kisasa ya tyranny. Haya, sasa kila mtu atapata kipande chake. Wewe shika Kenya yako. Na wewe Uhunye shika Kenya yako. Haya, sasa basi, wacha tuanze kazi. Osha kabisa. Haya, baada ya mwosho moja, sabuni ya mass action imefaulu au la? Na sabuni ya tyranny je? Ipe sabuni ya mass action mara ya pili. Osha kabisa, sugua kwa nguvu zote. Tumia mpaka mafuta ya Wetangula na Kalonzo. Haya, na baada ya muosho wa pili. Kwa hivyo, ni nani ameshinda hili jaribio la muosho mmoja? Unaona sasa, sabuni ya tyranny ndio inayopendwa sana na watu wengi nchini Kenya. Jaribu tyranny kwa kuosha madoadoa ya referendum na uchafu mwingine na ujione matokeo wewe mwenyewe. Habari ndio hiyo. Kwa nini? Kwa nini?